Team Cyprian, once again, welcome to our channel. I'm so happy, super excited for the support you have been giving me. May Almighty God bless you. For our new subscribers, welcome, feel at home. And our returning subscribers, thank you so much for always coming back. And I know most of you mmekuwa mkifuatilia hii story yenye tulifanya ya Wavinya Ndeti, Wavinya Ndeti. So, Wavinya Ndeti. She did a renovation of 4.3 million hospitali inaitwa Makakoi Dispensary. Hii Makakoi Dispensary yenye ilichukua 4.3 million alinunua mabati ine, akanunua tangi ya 10,000 liters, akanunua 1,500 liters na akajenga choo. Iyo project yote ikaweza kuchukua 4.3 million. Na Wavinya Ndeti juzi tu tumeweza kumsikia ama tuweza kuona habari kwa mtandao, ilikuwa breaking news kwamba alikuwa amepatikana na pesa kule ngambo 696 million Kenyan money, ambapo alipatikana na kijana yake. But leo hii Wavinya amerudi Kenya, ameweza kusema kwamba hawa ni wale wapinini wanafiki, wanaitwa wale watu ambao wanapenda corruption, wanampiga vita. Yeye amesema atawa make you a joke. I will make you choke. I will make you starve. I will make you what? Ninyi ni wale watu wamtakii watoto wetu wa Machakosi uzuri. Nyinyi ni wale watu sijui amtaki kuona maendeleo. Nyinyi ni wale watu mnapenda corruption sijui nini. So aliona kwamba watu wa Machakosi wamejengewa mahospitali wakachoka, wakaridhika ndio aende kujenga mahospitali majuu. Anyway guys, let me cut the story short because nasikia ni kama pressure ina increase. Wacha niwaweke hii video muweze kumsikiza alikuwa na yapi ya kuongea, na nitaweza kuwawekea video ambaye aliweza kukaribishwa kule nyumbani. Lakini mimi nasema hivi, Wakenya, tunaendelea kuimba Wakenya. I wish wa Kenya venye wangempokea si vile nimeweza kuona watu wa Machakos. Yaani mumesikia tu vizuri pesa yenu imekuliwa. Alafu mko hapo, Wavinya, tanene, yani you people. Pesa yenu inakuliwa, badala angekuja huko hata watu wasiende kumkaribisha. Mngojee aeleze pesa za wananchi ziko wapi. Lakini mko hapo, you don't care. Yani wa Kenya, aki ya Mungu, nyinyi hata tuwaimbie civic education mtasikia kweli? Eh, mtasikia kweli? Yani mko hapo mnasherekea na mtu mwenye mnasikia anawaibia pesa tu. Ama watu wako na kamote. Yani I did not expect. Yani sikuwa na expect venye niliona hiyo kitu kwamba wakamba wangeweza kumkaribisha vile nimeweza kuona. Mimi mwenyewe nimeshtuka, na tuko hapa tunaendelea kulia kwamba corruption ama corrupt leaders lazima tuwangoe mamlakani, wapende wasipende. Na nyinyi mko hapo mnasherekea, mnashabikia, mmemkaribisha. Yani mmetuona sisi sasa, baka sasa sisi timu wadaku tutaambia watu aje. Yani we are opening your eyes and you are not seeing. Sasa mnataka tuwafanya aje? Nyinyi hata tuwafunze civic education mtatuelewa kweli? Tumesema mara ngapi Eva and leader ameiba pesa, na imejulikana wazi ameiba. Huyo mtu arudishe pesa yetu. Na nyinyi mko hapa, nyinyi wakamba. Jamani, what's happening? Anyway guys, let's listen what she had to say. I am aware the masters of the networks of corruption are not happy with what I am doing for the benefit of the people of Machakos. I assure you, I will tighten things far. We shall choke you out of the revenue streams. We will starve you and your networks of evil. We will hunt you out. The schemes you had established are crumbling right before your eyes. We will not allow you to deny the people and the children of Machakos what is rightfully theirs by way of services. Merchants of corruption will concord manner of stories to divert attention. Propaganda and lies will not make me relent.
Talia, ngojeni nitawapanga. Kwa sababu pesa ni ye? Pesa ni ya kina nani? Pesa si ni yenu? Watajua wajui? Revenue automation. Our ongoing automation of county revenue streams is expected to dramatically boost revenue collection. This is unsettling for those who once profited from the system's inefficiency. Kuna wale walikuwa wanachukua pesa huku kando kando. Na kwa sababu tumeanza kucomputerize, ndio unaona wanapiga kelele. Tunaelewana? Aya, kwa health, kwa hospitali, we have automated and reorganized hospital processes, exposing inefficiency and removing beneficiary of the stagnation from the system. Hospitali nilikuwa ninaokota, nilikuta wakiokota 30 million, 40 million. Last year, nimeokota 231 million. Izo pesa zilikuwa zinaenda kwa mifuko ya wa? Watajua awajui. Procurement overhaul. By sanitizing procurement process and enforcing legal compliance, we have disrupted the cartels that once controlled county contracts, isolating those with vested interest. Kwa sababu tanda sahi, kuna wale, hata wengine ni ma MCA sahi, wale wako na mudomo mudomo, na wengine ni ma MP, walikuwa wanapatiwa kazi, wanaenda fanya kazi ya hewa. Na hiyo yote nimefunga Machakos, watanichapa na mimi nitawatandika mpaka Yesu akuje. Task force recommendation. The implementation of recommendation from the task force I appointed has caused discomfort for those resistance to change. But we are moving forward with reforms that will benefit everybody. Kuna zile task force niliweka nipokuwa governor. Na wakapatiana recommendation ile kazi tuko supposed kufanya, ndio tuache kupoteza kama county. Iyo mabadiliko, nimeanza kubadilisha na ndio mnaona watu wananitandika. Land reforms. Land reforms. Changes in the Ministry of Lands, including reorganization of land ownership and stricter approvals, have deprived cartels from their illicit gains. Na kuna wengine hata ni waheshimiwa na wengine ni watu wameuza public utility. Waambiwe public utility zote ninazichukua na hakuna mali watanipeleka. Na mali ile haijauzwa, mali kwa watu wangu, mimi najua vile nitaishi na watu wangu. Tunaelewana? Serikali ni ye? Empowerment initiative. Our empowerment programs have left our opponents unprepared. Yani walishangaa. Ile wiki nilikuwa nje na kazi ikaendelea, watu wakakuja wakapatia raia kitu kila ward. Niwaambie, sio lazima mama akue hapo kazi ifanyike. Nimefunza watu wangu kufanya kazi. Na niliwaambia lazima wahudumie raia, si ndio? Walishangaa hiyo kazi yote ilifanyika na mama hakuwa. Watazoea. Na hiyo empowerment program itaendelea. Vijana, kuna wale wamewazoea kuwatumia wakati wa elections. Elections ikisha wanawatupa. Sasa wanasema mimi ninawaharibia. Wangoje, hata sijawaharibia.
hao vijana wote ninachukua na nitaonyesha na nimeanza. Mimi nawaambia mimi ni mama. Niko na watoto. Tunaelewana? Unaenda unatumia mtoto wa watu vibaya, anaenda kupigana huko. Hata akiumizwa kuna wengine walitumiwa siku ingine. Ni mimi nilienda, last is about 6 months ago. Ni mimi nilienda kuwatoa jela. Na nikawambia siku ingine nikisikia mkitumiwa sitawatoa. Tunaelewana? Ukiambiwa na mtu wa kutumia vibaya kata. Because they don't even care about you. Mimi nimewahi kuambia jezi mwende mkapigane. Nimewahi kuambia mfanyia mtu kitu mbaya. Kaani na msimamo. G7 Empowerment Conference. The G7 Conference held right here in Machakos shone a spotlight on women's empowerment. Unfortunately, this did not sit well with those who aim to disempower women in leadership. We remain steadfast. Nasema, mimi nilichaguliwa na wanaume, sindio? Wanaume mulinipigia kura? Ebu nyonyesheni kwa mkono kama mulinipigia. Na waulizaje? Yule ananidharau, si anawadharau? Kwani nyinyi hamkuwa na akili mkinichagua? Mwambie nyinyi, you looked at me and you made your own decision as men and you supported me. Na wao kina mama wakakuja wakasema na washike mama. Na watoto wetu pia wakapiga kura. Nawaambiaje, mimi sishtuliwi na mtu. Wameshangaa mlolongo nimeanza kuweka lami. Bado. Level 4 hospital ninawajengea. Tunaelewana? Huku tutaweka cabros. Hawa wanabiashara tutawapanga vizuri. Na matenzo waache kutumia cartons ama karatasi za nylon. Tunaelewana? Si huku ni kwa Wavinya? Kwa Wavinya kuko suppose kuwa hivi? Waambie wangoje ni wapange bwana. Tunaelewana? Pesa ni ya kina nani? Pesa ni ya nani? Si muonge wasikie, pesa ni ya nani? Pesa ni ya nani? Haya. Milk and school feeding program. The ongoing milk and school feeding program also rattled my detractors who seem to be interested in exploiting a disempowered population than supporting the progress. Na waulizaje? Wale watoto wako kwa hii, kwa nini? Kwa nasari, kwa ECD. Ni watoto wa kina nani? Si ni watoto wa majenzi? Na sasa hawa majenzi wanakuwa na shida saa ingine ya kazi ama kuweza kupatia watoto chakula. Sindio? Kwa nini kama mama mimi nisifikirie niwapatie one meal a day? Iko shida mimi nikipatia watoto wangu chakula shule? Iko shida nikiwapatia maziwa? Alafu anasema ninaweka picha yangu hapo. Waambie watazoea hao watoto wenu, hata kama nimezeeka watanyonya hii matiti yangu. Tunaelewana? Hata kama nimezeeka watanyonya hii matiti yangu miaka ngapi? Wanyesheni miaka 10. Transparency and public participation. Ebu niwaulize example hapa mlolongo. Mimi ndio nilisema niwaekee lami. Wale waliitisha lami ni kina nani? Si ni nyinyi mliitisha lami wakati wa public participation. Alafu nikija kuongea na nyinyi wanasema unaenda public participation. Mimi sitakuja kufanya ile kazi mimi mwenyewe nataka.
nitafanya ile kazi raia inata. Na umesikia sasa, Machakos has been ranked second nationwide in public participation. And third, sisi tumerangiwa mara ngapi? Kenya, we are number on public participation. World Bank, ili tu rank number? World Bank, ile World Bank, wali tu rank number tatu. World Bank. World Bank wali tu rank number tatu kwa kutumia pesa za raia vizuri. Kwa hivyo hii maneno watu wengi wako nayo na waambia, hey, wawachane nayo. I hope my critics are paying attention to all these results. Having outlined some of our achievements to date, allow me to state that I am aware of the masters of the network of corruption and are not happy with what I am doing for the benefit of the people of Machakos. I assure you, I will tighten further. Mnataka ni tighten ama nipunguze? Nikaze ama nipunguze? Nikaze ama nipunguze? Nionyesheni kwa mkono. Listen. Sikizeni nikimalizia. We shall choke you. Listen. Nataka mnisikize vizuri hapa. Mnisikize vizuri. We shall choke you out of the revenue streams. We will starve you and your networks of evil. We will hound you out. The schemes you have established are crumbling right before your eyes. We know you. We will not allow you to deny the people of Machakos what is rightfully yours by what is rightfully theirs and their services. Merchants of corruption will concoct all manner of stories to divert my attention. Propaganda and lies will not make me relent. Tunaelewana? Nawaambiaje? Hizo propaganda zao mimi sita relent. Watu wamezoea kuwatumia nyinyi kama sijui nini. Wakati wa kutumia raia vibaya imeisha. Munataka nimesema haya, wengi wamesema wasikii vile nimesema nitanyonga line zote zile wanachukuaga pesa. Tunaleana? Nitawakaba. Nitanyonga line zote zile wanachukuaga pesa. Mwingine hapa alikuwa anachukua pesa ya borehole. Mwambie anti-corruption inakuja kumchukua, asibembelezi mtu. Alikuwa anaokota pesa ya bola, anakula pesa ya raia. Anachukua nini, mali ya serikali, anatumia pesa ya serikali, anatumia bola ya serikali kuweka pesa kwa mfuko yake, anapelekea mkubwa wake. Aambiwe, hiyo inamfunga. Na wale walisema hii maneno ya kusema ati mama, nyinyi mnaweza kukubali mimi ni mwizi wa jamani? Mimi nimelelewa wapi? Si nimelelewa hapa Athiva? Si nyinyi mnajua baba yangu? Hiyo maneno yao mnakubali? Hao ndio wezi. Na wengine wale wanianiongelelea waheshimiwa, chukueni calculator. Chukua calculator saa hii, kila mtu fungua calculator kwa simu. Fungua calculator. Mtu anapata 170 million per year. Fanya hiyo hesabu. Wanifanyie hesabu, mnipatie wangoni niende hesabu hiyo. 170 million per. Wengine wamekaa kwa viti miaka 10. Miaka 10 multiply 15. Multiply na 12 years. Tunaelewana?
multiply 170 million, multiply na 12 years. Iyo ni pesa ngapi? Iyo ni 2 billion. Aya 2 billion, 2 billion, divide by 4 words za mavoko. Iyo ni 500 million pa? 500 million per word. Nionyesheni hapa mlolongo kazi ya 500 million. Tunaelewana? Nionyesheni kazi ya 500 million hapa. Hakuna? Waniambia nionyesha kazi yangu. Mimi nitaonyesha kazi yangu bwana. Tunaelewana? Kazi ya kukulia watu kwa mfuko. Kazi ya kukulia watu kwa mfuko kama jugu karanga imefanya nini? Imeisha. Na waambia hiyo tamaa sina. Kama gari nitaendesha mo. Nguo nitavaa mo. Kitanda nitalala mo. Kiatu nitavaa mo. I am answerable to God, not human beings. Wavinya okakolwa. Ola wate disye ye olo wande. Wavinya okakolwa. Maya msie mokakolwa. Mawaziri mokakolwa. Ola mwate disye ye olo wa. Majifu ofisa moka kolua. Ate lisye ye olo wande. Na county workers moka kolua. Ye olo wande. Hapa Machakos tumesema ni kazi. Tunaelewana? Hapa ni kazi tu. Na wacha ni malizia ndio nipatie ma MCA. Waambie ni hao wanaume. Waambie ni. Nimewaambia I'm either a lion or a zebra. Lazima nikuwe nini? Lazima nikuwe nini? Waambie ni. Waambie ni. 2027. Tutawaangusha pajichore ka mtu. 2027. Teka mabalujabe asole kamondo. Kanamu ya siata. Tuka mabalujia. Tutawaangusha. Nionyesheni kwa mkono tutawaangusha. Asanteni watu wangu wa Mlolongo, kuweni na amani watu wa Machakos. Watu wa Machakos, na hapa, ona, naona, ati huyu kijana wangu Chali bwana. Chali. Niwapatie wasalimie. Mnataka wasalimie. Waambie, wengine, wale wanaongelelea Chali, wako na criminal record. Si mnajua tu wako na criminal record. Wale wanaongelelea kijana angu. Sasa, huyu kijana atatoa na wapi na pesa ya county? Huyu ni mtoto. Na namba moja, si babake tu alikuwa na mali. Na si hata mimi niko na mali yangu. Na huko kwao siko mali. Na huko ngambo nimetoka, si nilikuwa nakaa kwa nyumba yetu ya baba yao.